Waita. Una maana mimi ninapokuita unisikia? Eh? Unisikii na kuuliza? Ina maana mimi nilivyokusema na wewe umeninunia? Lakini unajua kwamba bosi hanuni hivi. Sasa hivi naenda kutoa mizigo yako. Sasa hivi nakupa nauli. Unarudi kwani? Sitaki shida mimi. Sitaki shida. Acha. Ntwara. Ana inaponogea chaida salama ya dai hapo. Nende ntwara nikafanye nini? Ah, na bosi anuniwi. Eh. Ah, kutania bosi. Wewe. Bosi yeye sijanuna. Tunajana na njenga. Sijanuna. Yaani bosi ni mzigo wake ndo. Machukua mzigo wako. Ah, ndo. Sikiliza bosi. Bosi. Wewe unaninunia mimi mke bosi? Eh? Sina cheka jamani. Na njenga. Mimi ndo nashakasirika. Ndio naingia ndani na mzigo wako kwenu mtwala. Sitaki shida.